I want to be in the mixed. Last time in 2017, I didn't do well because of the injury. But now I feel ready. Even concerning the performance I had in Morocco, so I think all is well, and now it's to focus for Doha. Malengo yangu sasa ni ku qualify World Championship. Ni kurusha ile maki yake inahitajika ambapo sasa naona si mbali mpaka sasa hivi. Ni kidogo sana ambapo I hope nitafanya vizuri.